Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya enzi ya kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Pamoja njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani. Wapendwa ndugu, dada na kaka katika imani na wale katika damu, tunawakaribisha tena katika muendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11, leo tukiwa na somo namba 86. Mwenyekiti wenu wa leo ni mimi Joseph Erasto, ambaye tutakuwa na Pastor Paul Tula akituletea somo linaloitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza, jina la watu wa Mungu. Nikukaribishe uchukue daftari lako, uchukue Biblia yako na kalamu yako. Daftari na kalamu kwa ajili ya kuchukua na kunoti vitu vya msingi, Biblia yako kwa ajili ya kusoma nasi mafungu mbalimbali ya Biblia tutakao tukiyapitia hapa. Kwa ajili ya somo letu nimkaribishe Pastor Paul Tula apate kutukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kila mechi tuendalia katika somo hili la leo. Karibu. Asante wapendwa, habari ya jioni. Salama. Karibuni tena katika muendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Elia na kuishi ujumbe wa Elia. Katika jina la Yesu tunaomba. Amina. Somo namba 86 lenye kichwa kinachosema kanisa la wazaliwa wa kwanza, yani jina la watu wa Mungu. Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Waebrania 12:22 hadi 24. Anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Hili ndio somo langu la mwisho katika kanisa au shirika la Mungu la kanisa, ecclesiology. Tangu somo la 71 mpaka somo la 86 yamejaribu kueleza kwamba kanisa la mwisho linatakiwa kuwa la namna gani. Kristo mzaliwa wa kwanza wa mbinguni kutoka nyakati za awali. Katika siku za Kristo, shirika jipya lilijengwa juu ya mchanga. Baadhi ya wajenzi walikuwa wamekataa jiwe la msingi na wakaenda kujenga mchakato mpya. Mchakato huu ulikuwa umemkataa mwana wa Mungu, Yohana 8:42. Yesu aliwaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Katika mabishano haya, mjadala ulikuwa ukifanyika kuhusiana na suala la kama watoto hawa walikuwa watoto wa Mungu na uzao wa Ibrahimu au la.
Yesu alisema hawakuwa watoto wa Mungu hata kidogo. Alisema ikiwa wangekuwa watoto wa Mungu, wangeamini kwamba Kristo alitoka kwa Mungu na kuja, au kwa maneno mengine kwamba Mungu alikuwa baba yake na alikuwa mwana wa Mungu. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba. Tunaambiwa hili waziwazi katika Mateo 16 mstari wa 16 hadi wa 18. Na pia tunaambiwa kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Leo kwa maana hiyo hiyo shirika jipya limeanzishwa. Na huu mchakato mpya unakata msingi wa imani yetu, yani hema takatifu. Mchakato mpya unamkana Kristo kuwa mwana wa Mungu. Shirika au jumuiya mpya ingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa ya akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ajabu. Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga. Tufani na dhoruba ingetoesha jengo. Selected Messages, Volume 1, ukurasa 204 hadi 205. Tumeona katika sura za awali za kitabu hiki au mswada huu kwamba hili limetimizwa neno kwa neno. Watu wengi huita huu mchakato mpya kanisa la Mungu, lakini ni wazi kwamba sivyo. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba na sio mchanga. Wajenzi hao walikataa jiwe la msingi na wakatoka na kujenga shirika jipya. Hebu nisomee Mathayo 16 mstari wa 16. 16:16 Mathayo anasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haya. Petro alikuwa ameeleza ukweli ambao ni msingi wa imani ya kanisa. The Desire of Ages, ukurasa 413. Utambulisho wa Kristo ulikuwa msingi wa imani yetu. Na ukweli kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai unaeleza ukweli na upendo wa Mungu katika kutoa kwa ulimwengu mwana wake wa pekee. Yafuatayo ndiyo yamekanushwa na wajenzi wa shirika hili jipya. Hebu nisomee hiyo nukuu. Desire of Ages, ukurasa wa 51. Anasema, kuwekwa wakifu kwa mzaliwa wa kwanza kulikuwa na chimbuko lake katika nyakati za awali. Mungu alikuwa ameahidi kumtoa mzaliwa wa kwanza wa mbinguni ili kumwokoa mwenye dhambi. Ukweli kwamba Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa mbinguni tangu nyakati za awali sana umekataliwa na wajenzi hawa. Ukweli huu ni alama ya kutofautisha kati ya kanisa la Mungu lililojengwa juu ya mwamba na makanisa ya jina ya Waadventista yaliyojengwa juu ya mchanga. Kanisa la Mungu ni la Waadventista wa Sabato, kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, sio ambao majina yao yameandikwa hapa duniani. Isomee Waebrania 12:22 hadi 23. Anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza, walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Watu wa kweli wa Mungu watakuwa Waadventista wa Sabato. Wacha hawa nominal Adventists, hawa ni Waadventista wa nini? Wa jina. Yaani wamepola nembo ya SDA. SDA ya kweli sio wale, wale ni Wakatoliki. Mtu fulani anaweza kupinga na kusema kwamba jina Waadventista wa Sabato limevutwa kwenye matope na shirika. Watasema kwamba Mungu hangependa sisi tutumie jina hilo tena. Lakini huu sio ukweli, kwa kuwa ilitabiriwa kwamba katika siku hizi za mwisho kungekuwa na Waadventista wa jina au wale wanaodai kuwa Waadventista.
Kwa hakika, wangekuwa tu Waadventista Sabato ambao wangeweza kutoka kwetu na kujenga hili shirika jipya na mchakato juu ya mchanga. Hivyo ili kuwa na Waadventista wa jina au wa Sabato wanaojiita na shirika bandia lililojengwa juu ya mchanga, hii ingemaanisha kwamba lazima kuwe na wale ambao ni Waadventista wa kweli. Nasikia, walipoamua kujenga kwenye mchanga, hao ni Waadventista wa nini? Wa jina. Wale ambao ni wa kiroho, tunabaki tuko hapa. Hebu nisomee Selected Message Volume 2 kurasa 384. Anasema sisi ni Waadventista wa Sabato. Ehe. Je, tuna aibu kwa jina letu? Ehe. Tunajibu hapana. Asha, hatuna aibu. Mm-hmm. Ni jina ambalo Bwana ametupa. Mm-hmm. Linaonesha ukweli, linaonesha kweli ambazo inapaswa kuwa mtihani kwa makanisa. Asante. Yaani kwamba Waadventista wanaotunza siku ya nini? Ya Sabato. Hawa Waadventista wa jina ngoja vumai ije ianze huko hivi karibuni. Watatupilia mbali hata jina. Sasa fikiria juu ya hili. Ni nini kinachotofautisha sisi na kanisa la jina? Msingi, mwamba, ukweli kwamba Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa mbinguni. Kwa hiyo ni nini kingeweza kuwa mtihani kwa Waadventista wa jina tu kuliko uhakika wa kibiblia juu ya utambulisho wa Kristo? Kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza wa mbinguni tangu zamani. Hii ndio linalotuvuta kwenye toba. Upendo wa Mungu katika kumtoa mwana wake wa pekee. Sioni aibu kwa Mwadventista Msabato. Hebu fikiria ni kiasi gani cha kemeo kwa baraza hili kusikia maneno kanisa la Waadventista wa Sabato la wazaliwa wa kwanza. Viongozi watakuwa na kikohozi kushughulika na suala kwamba Kristo ni mwana halisi wa Mungu. Lakini zaidi ya hayo, suala la mwamba ambao juu yake kanisa limejengwa. Mjenzi na kanisa la Mungu ni nani hasa? Huu ni mtihani. Kuhusiana kanisa ni ukweli ule ule sawa na ulivyokuwa katika siku za Yesu. Viongozi katika sinagogi hawakuwa uzao wa Ibrahim katika siku zake, kwa sababu walikana ukweli kwamba Kristo mzaliwa wa kwanza wa mbinguni alitoka kwa Mungu, Yohana 8:30 hadi 42. Kwa hiyo Yesu alisema hawakuwa uzao wa Ibrahim, jambo ambalo tunahitaji kuona kwa uwazi zaidi leo. Walikataa juu la msingi la kanisa na kuendelea kujenga shirika jipya, mchakato mpya juu ya mchanga. Selected Messages Volume 1 kurasa 207, Matendo 4:11. Kisha baada ya kujenga hili shirika jipya, wanaliita kanisa hili lililojengwa juu ya mchanga, kanisa la Mungu, kana kwamba Mungu alikuwa akijenga hili shirika jipya yeye mwenyewe. Yaani wameenda wakaondoa nani misingi iliyokuwa ya imani yetu, wakaweka nini? Misingi bandia au transmitted, kanisa la Mungu. Ukweli ni kwamba ni kinyume kabisa cha kanisa la Mungu. Zingatia nukuu ifuatayo kuhusu jina wa Adventista wa Sabato, lakini pia zingatia kanuni kuhusu swala hii. Hebu nisomee hiyo kanuni bwana. Anasema eh? Jina wa Adventista wa Sabato uh-huh. ni kemeo la kudumu kwa ulimwengu wa Kiprotestanti. Uh-huh. Hapa kuna mstari wa utengo kati ya wanaomwabudu Mungu na wale wanaomwabudu mnyama na kupokea alama yake. Uh-huh. Pambano kuu ni kati ya amri za Mungu na matakwa ya mnyama. Uh-huh. Jina wa Adventista wa Sabato linabeba sifa za kweli za imani yetu mbele na litatia hatiani akili inayouliza. Uh-huh. Kama mshale kutoka kwenye podo la Bwana, utawajeruhi wavunjaji wa sheria ya Mungu na utaongoza kwenye toba kwa Mungu na imani katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ellen White, Testimonies for the Church, Volume 1, ukurasa wa 223 na aya 224. Naam. Je, ni zaidi ya kiasi gani jina kanisa la Waadventista wa Sabato la wazaliwa wa kwanza? Ni kemeo la kudumu kwa ulimwengu, lakini pia kwa Waadventista wa jina ambao wameiacha imani iliyokabidhiwa kwa watakatifu. Je, inaotofautisha kwa kiasi gani waabudu wa kweli wa Mungu na Waadventista wa jina? Je, ni kwa kiasi gani jina kanisa la Waadventista wa Sabato la wazaliwa wa kwanza? Niwa naambia mimi ndio SDA original. Wale hamna kitu. Jina hili linabeba sifa za kweli za imani yetu mbele na
kuhukumu akili inayouliza. Na mimi sitetei kujenga shirika la kidunia pia, wala sitetei machafuko. Naelekeza kwa kanisa la wazaliwa wa kwanza ambao wameandikwa mbinguni na kusema kwamba tunahitaji kumruhusu Mungu afanye kazi yake, kumruhusu Roho Mtakatifu atuongoze katika kila jambo tunalofanya. Tuachane na jina. Najua jina hatuwezi kuachana. Mimi ndio SJ yenyewe. Unapoona na tunajiita Seventh Day Reformed Remnants, ni kwa sababu ya serikali ya Tanzania, ili inapotaka huduma fulani niweze kuzipata. Lakini jina langu mimi ni Original Seventh Day Adventist. Wale watu ni mamluki. Kuna wengi ambao wanataka kudhibiti kazi, lakini Mungu anaenda kuchukua hatamu katika mikono yake mwenyewe. Hatupaswi kuacha jina la Waadventista wa Sabato. Je, tunapaswa kuacha jina la Myahudi kwa sababu limevutwa kwenye matope? Hebu nisome Warumi 2:28 hadi 29. Anasema, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Je, tutaacha kujiita uzao wa Ibrahim kwa sababu watu fulani wamelitumia jina hilo vibaya? Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mnakuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Wagalatia 3:29. Isomee Mathayo 3:9. Anasema, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Ni wazi kwamba kwa sababu wengine wamemwakilisha vibaya baba Ibrahimu, hii haimaanishi kwamba ni lazima tuachane na jina hilo. Namna gani wa Israeli? Israeli ni nani? Je, tuache jina la Israeli? Hebu nisomee hiyo nukuu kutoka katika kitabu cha Waefeso 2:12-22. Paulo anatuambia nini? Anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Asante. Kwa sababu tu taifa zima limewakilisha vibaya jina Israeli, Myahudi na uzao wa Ibrahim, hii haimaanishi kwamba tunapaswa kuacha majina haya. Kanuni ni kwamba wao ni Wayahudi tu wanaojidai au wajina wanaosema wako na sio. Isipokuwa wanaamini ukweli kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, wao sio Wayahudi wa Israeli au uzao wa Ibrahimu, na hawajengi juu ya msingi. Kanuni hiyo hiyo inatumika kwa majina Mkristo na Mprotestanti. Je, utaacha kujiita kwa majina hayo kwa sababu baadhi ya watu wameyapotosha? Sidhani hivyo. Jina linaonyesha kanuni ya imani. Ndivyo ilivyo kwa jina Mwadventista Msabato. Ni jina linaloonyesha sifa za kipekee za imani yetu. Kanisa la wazaliwa wa kwanza linaelezea zaidi na zaidi. Lakini ili kututofautisha kweli, kuna sifa mbili ambazo lazima ziongezwe. Moja ni uhakika wa Yesu Kristo kwa mzaliwa wa kwanza halisi wa mbinguni tangu nyakati za mapema zaidi. Na ya pili ni kufundisha ukweli kuhusu kanisa ni nini, kwamba sio shirika la kidunia. Ikiwa kikundi cha watu kiliweka alama ya biashara kwenye jina Mkristo na kukuambia acha kuhubiri katika jina hilo, je, ungeacha kuhubiri katika jina la Kristo? Hasha, ingeleta tu mstari wa mbele kwamba kama shirika kanisa lao lilikuwa limefanya uasherati na wafalme wa dunia na halikuwa kanisa hata kidogo, bali kahaba.
Naomba nisomee katika nukuu ya Ellen G. White katika manuscript ya 15 ya mwaka 1896. Anasema, taasisi zetu zimechukua jina ambalo linaweka wazi tabia ya imani yetu. Na kwa jina hili, hatupaswi kuaibika kamwe. Nimeoneshwa kwamba jina hili lina maana kubwa. Na katika kuliasirisha tumefuata nuru tuliopewa kutoka mbinguni. Bendera hii ya kipekee itabebwa ulimwenguni kote hadi kufungwa kwa rehema. Henoki, Elia, Henoki, Paulo, Yesu, wote ni washiriki wa kanisa hili. Waadventista wa Sabato wamekuwepo kwa karne nyingi. Hebu nisomea hapo Life of Paul, class 83, kwamba hata Paulo alikuwa Mwadventista. Anasema, Paulo alikuwa Mwadventista, aliwasilisha tukio muhimu la ujio wa pili wa Kristo kwa nguvu na hoja nyingi. Hivi kwamba mguso wa kina ambao haukuisha kamwe uliwekwa kwenye akili za Watetaronike. Lakini bado wengine wanaweza kutufanya tuamini kwamba jina kanisa la Waadventista wa Sabato limewekewa mpaka kwa shirika lililoundwa na wanadamu na linarejelea tu watu wa umri fulani. Kanisa linaloshughulikia kipindi kikubwa zaidi cha wakati. Na kama Elia, Henoko, Paulo au Yesu wangekuja hapa leo, hawangelazimika kuandikwa majina yao kwenye kitabu katika shirika la kiulimwengu ili wawe washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Majina yao tayari yameandikwa mbinguni, na wao ni washiriki iwe mtu yeyote ameandika katika vitabu vyao au la. Hakuna mtu anaweza kuongeza au kuondoa jina lao kutoka kwenye vitabu, na kanisa lina mpaka katika nafasi kwa shirika la kidunia, lakini hufunika mbingu na ardhi. Nisomee Waefeso 1:10 mstari wa 22 na 23. Anasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo. Vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. 22. Naam, katika yeye huyo. Na ule mstari wa 23 anasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa jina, kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kuhusu utaratibu na mpangilio, watu wake wanapaswa kuvutwa pamoja na Roho Mtakatifu. Watakuwa katika umoja wa Roho, na wakati wanapokubali Roho hii ya upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, imani, upole na kiasi, wataweza kutafakari wao kwa wao, na wale wanaokubali Roho hii iwajaze watangazwa kwa masuala haya juu ya ukweli kuhusu watu wa Mungu ni nani, na wote watasongwa pamoja, sio katika nyumba ya kidunia, bali mawe yenye uhai, yenye kujengwa nyumba ya kiroho. Yesu Kristo jiwe kula pembeni, akiwa na umoja wa imani na maarifa ya kweli ya mwana wa Mungu. Hebu tuzingatie kanuni hizi zote katika kifungu kifuatacho. Angalia utaratibu shirika la Roho Mtakatifu, shirika ambalo lilionekana wakati wa mitume na mnamo mwaka 1844. Hebu nisomee hiyo nukuu vizuri. Ni nukuu ndefu, Last Day Events, ukurasa wa ngapi? Wa 53. Anasema, kwa hiyo nawasihi, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na Roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote, na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu, aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hili alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote,
ili avijaze vitu vyote, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapo ufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Waefeso 4:1-15. Ningeweza, anasema katika Last Day, anasema tunachotaka sasa ni kujipanga upya. Tunataka kuanzia kwenye msingi. Yuni Last Day. Last Day ukurasa wa 53. Msingi wa imani yetu ni kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, na hii ndio inayotuvuta katika umoja. Upendo huu wa Mungu ndio unaotuvuta kwenye toba. Ni juu yetu kuruhusu Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu na kutambua hilo sasa kwa kukubali kile ambacho neno linafundisha kuhusiana na kanisa. Hatuko hapa kuhukumu, kutupa nje au kitu chochote cha namna hiyo. Wale wanaoendea katika dhambi hawatataka sehemu yoyote na kanisa la Mungu, bali kulitesa. Hatuko hapa kuhukumu, bali kuokoa. Kuelekeza kwa Mwokozi, ingawa kutakuwa na wengi ambao watakataa ukweli, tunaweza kukumbuka ahadi hii. Hebu nisomee hiyo, yuko katika Early Writings ukurasa 261. Anasema, naliona kwamba Mungu ana watoto waaminifu kati ya Waadventista wa jina na makanisa yaliyoanguka, na kabla ya mapigo kumwagwa, wachungaji na watu wataitwa kutoka katika makanisa haya, na watapokea ukweli kwa furaha. Shetani anajua hili. Na kabla ya kilio kikuu cha malaika watatu hakijatolewa, anaibua msisimko katika vikundi hivi vya kidini, ili wale walioikataa ile kweli wafikiri kwamba Mungu yupo pamoja nao. Anatumaini kuwadanganya waaminifu na kuwaongoza kufikiri kwamba Mungu bado anafanya kazi kwa ajili ya makanisa. Lakini nuru itaangaza, na wote walio waaminifu watayaacha makanisa yaliyoanguka na kuchukua msimamo wao pamoja na masalio. Na ndio wakati huo, si ndio jamani? Naam. Kutoka kati ya ushirika na miungu ya kigeni na kuwa na ushirika na watoto wa Mungu ambao watakawia na kungojea amu ya Roho Mtakatifu bila kupoteza wakati kwenda kwenye mkutano ambayo makosa hufundishwa, lakini kupata maarifa ya msimamo wetu kutoka kwa maandiko. Nisomee Waebrania 10:25. Anasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri monavyo siku ile kuwa inakaribia. Waebrania 10:25. Amina. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum. Ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu. Ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanywa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuzi mtupu kuyafuata. Haswa Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na baraka na laana, uzima na mauti. Chagua mafundisho ya kipagani kama Utatu Mtakatifu ambayo yametoka Roma, ukaangamia na shetani kwenye moto, au kiri kwa Yesu alikufia na kutoa uhai wake, na kwa njia ya fundisho la hema takatifu unaweza kuokolewa ili upate kuishi. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122.
Mjumbe wa Mungu anaendea kusii kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujani wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujani wachache. Karibu, hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Shilingi 5,000 kwa rejareja na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato na imani waliokuwa nayo na huku nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50. Na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liyote limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha Malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10:7. Ninatoa wito, ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Banki. Jina la akaunti ni SDRA. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha ya simu ni hiyo inayopita kwenye skrini. Hapa ndio mwisho juu ya somo la kanisa. Tumeanza nalo katika namba 71 mpaka 86. Na tunaenda kutoa kitabu kama hiki tu kinachoelezea nini juu ya kanisa hili likoje la mwisho, shirika la mwisho. Sio hilo ambalo ni Babeli ulioanguka. Mungu atubariki. Kesho tunapoendelea na somo jingine, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya esili ya ikuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Pamoja njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuto wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Kimbia Roma, kipi unacho fundisha leo? Mafundisho, idalabi mana msalaba, kanuni ehiwa inaresoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume bali, agizo la upapa. Agizola Yesu, siyo agizola mitume bali, agizola upapa. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuto wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuto wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Tengenezo ni kulinua nuru ilokanyagwa. Toa maonyo juu ya makanisa yaliyo acha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuto wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuto wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma.